Akili, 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 akili. Mambo herufi B. Herufi B hasikii. Semeni kwa nguvu zaidi. Mambo herufi B. Oh, jamani. Inaonekana herufi B imenasa kwenye povu. Watoto, mnaweza kuisaidia kuitoa herufi B? Ndio. Nyoosha kidole kwenye herufi B, pasua povu lake. Ipi ni herufi B? Ile pale. Kazi nzuri sana watoto. Mmeitoa herufi B. Hey jamani. Herufi B imepotezana na supalulu. Herufi B, itabidi uruke hadi urudi kwenye supalulu. Oh, inaonekana herufi B inatakiwa kuruka juu ya uzio. Watoto, tuisaidie herufi B kuruka kwa kutoa sauti ba. Ba, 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 ba. Usijali herufi B, tujaribu tena. Ba, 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 ba. Wow, jamani watoto, mmeisaidia herufi B kuruka juu ya uzio. Hey, lakini sasa kuna kichaka kikubwa. Tuisaidie iruke na hiki kichaka kwa kutoa sauti ba tena. Ba, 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 ba. Watoto, tuseme ba kwa nguvu zaidi ili kuisaidia herufi B kuruka juu zaidi. Ba, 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 ba. Mmefanikiwa watoto. Mmeisaidia herufi B kuruka juu, juu, juu ya kichaka. Sasa kuna mti mkubwa wa kuuruka. Watoto, herufi B inahitaji msaada wenu tena. Sasa hivi inabidi mseme ba kwa nguvu zenu zote ili kuisaidia herufi B kuuruka mti mkubwa. Ba, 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 ba. Safi sana watoto. Turuke wote na herufi B. Ba, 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 ba. Wow! Herufi B imeruka juu. Imefika hadi angani. Watoto, mnaisikia hiyo sauti? Sijui itakuwa nani. He, ona, ni ndege. Na inapenda kweli kuchora angani. Aha, ndege inataka kuchora herufi B. Watoto, hebu tuionyeshe ndege jinsi ya kuchora herufi B. Andaeni vidole vyenu kufuata umbo hili. Watoto, mnaweza kuionyesha ndege pa kuanzia? Ndio. Kweli kabisa. Tunaanzia juu. Kisha tunashuka chini. Tunapanda juu kidogo. Halafu tunazungusha. Herufi B. Kazi nzuri watoto. Yay! Ninadhani ndege inataka kuchora herufi B. Ionyesheni pa kuanzia. Kazi nzuri ndege, umeweza. Watoto, herufi B inafurahia sana kuona mnalichora umbo lake. Inataka kuona tena. Tuionyeshe. Andaeni vidole vyenu vya kuchorea. Tunaanzia juu. Kisha tunashuka chini. Tunapanda juu kidogo. Halafu tunazungusha. Herufi B. Ndege inapenda kuchora herufi B. Watoto, tuishangilie. Yay! Ndege, labda wewe unaweza kuisaidia herufi B. Ndege inaipeleka herufi B chini ili iweze kurudi kwenye spalulu. Herufi B, herufi B, ba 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 ba, B.
Herufi be, herufi be, jamani tuimbe. Herufi be, herufi be, ba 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 be. Herufi be, herufi be, jamani tuimbe. Ba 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 ba. Ona, ni herufi kwenye supalulu. Watoto, herufi be inahitaji msaada wenu iweze kuruka moja kwa moja hadi kwenye supalulu. Kwa pamoja tuseme ba, ili tuisaidie irudi kwenye supalulu. Moja, mbili, tatu. Ba! Hey, ona, herufi B imenaswa kwenye povu tena. Watoto, nyosheni kidole kwenye povu lenye herufi B ili kuitoa. Ipi ni herufi B? Ile pale. Kazi nzuri watoto. Mmeisaidia herufi B na sasa imerudi nyumbani na iko na marafiki zake tena. Mimi ni herufi B. Ninatoa sauti ba. Bonyeza subscribe kujifunza zaidi na Akili.